Kuna baraka zingine zimeshindwa kuja katika maisha yako kwa sababu ya eneo ulilopo. Eneo linaweza likawa lango la kuleta uharibifu kwenye maisha yako. Eneo linaweza likawa lango la baraka kwenye maisha yako. Wapo watu wengi sana ambao walipita kwenye spirit of stagnation. Walikuwa stagnated, walikuwa wameshikiliwa, pita kwenye mazingira ya kukwama, changamoto haziishi, mpaka walipoamua kuhama kutoka kwenye eneo lile na kuelekea sehemu nyingine, wakawa ni kama wamefunguliwa mapingu na mikatale kwenye mikono na miguu yao, na milango ikafunguliwa, na hatimaye wakaiona nuru katika maisha yao. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa 1 na wa 2, unaona Mungu baada ya kufurahishwa na maisha ya Ibrahimu ya kumcha Mungu, Mungu anaamua kumwondoa Ibrahimu katika ardhi ya baba yake. Anamwondoa kutoka Uru ya Wakaldayo ambayo ni Iraki ya leo. Mungu anamwambia, ondoka uende mpaka mahali nitakako kubariki. Swali la kujiuliza, kama Mungu alitaka kumbariki Ibrahimu, ilishindikana vipi kumbariki katika ardhi ya baba yake? Kulikuwa na ulazima gani mpaka aenda akambarikie katika nchi nyingine? Jibu ni kwamba eneo, mtaa, mkoa, taifa, kijiji kinaweza kikawa ni beria ya wewe kufanikiwa.